Kutindia da? Izi da neyonda weta? Kono mabandu bateke lelo baini? Okay, what nita wadudia? Na yuwa wambia, wena mubango wako dinza wa mudwano. Kitumie jao? Aina atoi wano ya mondo. Tajuta atoa jimwana kana kambe. Hello. Yes, ningo kwewa? Kwa jimwana kana kambe ya ito. Kambe yombo neja juti mondo. Ati juu ne sulambaya, nondo juu nemfe iye ningu iye. Na adi osa sister wakwa. Adi osa sister wakwa alika kuhoka anake nomba. Na wa sister wakwa nda muenda wezi ya it's like anatumia force. Anye juu nondo nino niambika nyo una mandana akwe ungu kwanya. Kuhu kili omonya kindu? Niyanda iso mwase ya mwana anya, ondo waambikie. Na baibwa baingwa apology. Ya chao. Kuhu wazete mwana anya direct. Ni mwase etepiu, direct. Lakini ndo kwaseka linaenda kaye. Aje, ni osa, ni osa muina, ni osa mkowe. Sawa. We! Hey! Nyezi nilangia yone, baka amba TV nye nga zandeba suke. Ya! Uzi wa asia mwome ambe yyo mwone sura mbaya. Mazi yaka anakambe na kwanza kuthuji wapo osa mwe juwe nye na akejua pangita kwanza chao. Yangai.